Idara ya huduma za afya Taita Taveta kupitia kitengo cha lishe na afya ya watoto imeanza zoezi la kutoa virutubishi vya vitamin A kama njia ya kulinda na kuimarisha afya ya watoto wote chini ya umri wa miaka 5. Kulingana na Pauline Mugo, mtaalamu wa lishe katika kaunti hiyo, hatua hiyo inalenga kuzuia vifo na maradhi tofauti kwa watoto kati ya umri wa miezi 6 hadi miaka 5. Inakuwa na raha. Na ndio maana tumekuja hapa. Mama yoyote maziwa ya mtoto yesi hajafikia ya kuwa ale chakula ile mafuta. Inua. Sasa tunawapatia hii vitamin ndio iweze kufanya ile kinga ikue imara. Na ninashukuru kwa hapo, maana hiyo yote ni kitu ya kujitolea, sina mtu ananilipa, lakini nimeona heri niendelee kunyanjani kuwaelimisha wenzangu kwa vile mimi nimekumbuka kuwa ujue unahudumia mtoto kuanzia uko kwa tumbo paka ametoka. Maradhi nyingi hataweza kupata. Na mtoto wako ukimuosha, pinginepo anatoka pale mtoto amejua kuosha mkono, ana miaka 5, anaosha mkono na anakula chakula, akienda hospitalini, anaenda mtoto ambaye ana afya. Tunahakikisha kwamba watoto wote wa chini ya miaka 5 katika kaunti yetu wanaweza kupata vitamin A supplementation na pia dawa za minyoo. Hii ni kupitia malengo ya Wizara ya Afya ya kuhakikisha kwamba watoto wote wa chini ya miaka 5 wanaweza kupata